samani kidogo sauti yangu leo haiko katika kiwango chake kama nilivyozoea na naumwa siko kidogo. Lakini tumewaita hapa kama alivyosema Mina. Ningeomba kidogo tupo hapa kama mabalozi na wawakilishi wa kampuni ya Asas ambayo sasa imekuwa ni kampuni kubwa sana, ingawa ina miaka mingi mno, miaka ya utengenezaji tu wa maziwa ni zaidi ya miaka 40, na lakini huko nyuma pia ilikuwepo na inashughulika na mambo mengine ikiwemo transport. Lakini sisi ni wawakilishi au mabalozi upande wa kampuni ya maziwa na yogurt. Ndugu zangu wanahabari, nipo hapa na ambassadors wenzangu mabalozi, nyuma nawaona kaka zangu wakubwa ambao wamefanya mambo makubwa katika jamii kupitia sanaa, na mbele yangu vile vile nao mbunifu wa mavazi na comedian maarufu Tanzania, ndugu yangu Joti. Yeye ni designer, watu wengi hawajui kiacha sanaa yake ya comedy. Lakini pia mnaye ndugu yangu Steve, kama mlivyoona ndugu zangu pembeni ambao tuko nao hapa, lakini na kuna ambassadors wenzetu ambao wapo katika siti za nyuma nao wakitusikiliza. Leo tuna jambo kubwa moja ambao tungependa kuwatangazia Watanzania kupitia nyinyi wanahabari. Mungu akitujalia, tarehe 7 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi tutakuwa na marathon ikijulikana kama Asas Marathon au Asas Half Marathon. Shughuli hii itafanyika katika manispaa ya Iringa yalipo makao makuu ya Asas. Tarehe 7 tutakuwa na Asas Half Marathon yenye kilomita au yenye ukimbiaji kwa kilomita 21, 10 na kilomita 5. Iringa sidhani kama ashafanyika mashindano makubwa kama haya hususan ya riadha. Leo tumekuwa na riadha sehemu nyingi sana na zimeitesha sura mpya kwa Tanzania na kwa jamii yetu. Afya za Watanzania zimeimarika sana sasa hivi ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Tafiti zinaonyesha hivyo. Lakini sababu kubwa ni kwamba sasa watu wamejua umuhimu wa mazoezi. Kiamka siku saa 12 asubuhi, saa 11 mabarabarani unaona watu wanafanya road work na nini. Kwa hiyo na sisi kampuni ya Asas tumeona turudi nyumbani, twende kwetu tukafanye marathon. Mashindano ambayo pamoja na uratibu mkuu wa kutoka kampuni ya Asas, lakini taasisi zinazohusika na masuala ya riadha zote ziko pamoja na sisi kushirikiana katika kuhakikisha kwamba mashindano yale ndio zile zinakuwa na ubora wa kampuni ya Asas. Tutakwenda kila mahali kuyatangaza mashindano haya, na ndio maana leo imekuwa siku rasmi ya kwanza kuyasema, na tunaamini kupitia nyinyi vyombo vya habari mtasaidia kuyatangaza kwa nia ya kuifanya miili ya Watanzania izidi kuwa bora, lakini na kutafuta washindi. Nafahamu Asas kama nilivyosema bidhaa yake kuu ni maziwa, bidhaa mama. Kwa hiyo mshindi wetu atapewa zawadi inoendana na bidhaa yetu mama, ng'ombe.
dube fulani hivi kubwa, ling'ombe lenye hadhi ya asas. Huyu ni mshindi wa half marathon ya 21 kilometers. Tutakuwa na kilometa 10 na kilometa 5. Hali kadhalika ambazo zawadi zake zitakuwa ni pesa taslimu, kama ambavyo mabalozi wenzangu watakuja kuzielezea. Mimi nilichofanya ni kutangulia kuwapa kile ambacho tunatarajia kufanya tarehe 7 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi pale kwenye manispaa ya Iringa. Ndio za Asas Marathon. Nasema kihee, nasemaje? Mnajiwe. Mnajaji. Iringa mnogage. Unajua mambo ya lugha hizi. Iringa mnogage. Ndio theme au ndio kauli mbiu. Ya mbiu. Mnogage. Kili. Asas half marathon kwa balozi Iringa mnogaje. Kwa hiyo niwakaribishe dada yangu tuweze kufanikiwa au kabla ya dalilia ningeanza na Steve kwa sababu nataka afafanue ile zawadi, utoe ufafanuzi baada ya mimi kuisema, uelezee ufafanuzi ng'ombe, sababu hiyo Iringa vivyo ni kwenu, anafananaje na nini, alafu baadaye tutakwenda na tutaongea.